Rais ubunifu wa gwaride hili aliko chini ya mkuu wa gwaride hili ambaye ni Superintendent Hezbon Kuria. Wanaoingia hivi sasa ni mchezo wa taekwondo. Basi wakijitayarisha kuomba idhini ya kwanza mchezo huu. Basi mchezo huu unajulikana taekwondo basic moves. Mchezo unaofuata unajulikana kama breakings. Asante sana, hatuwape makofi. Basi wakiondoka uwanjani tutatumbuizwa na kwaya. Asamahani. Silent drills, mchezo wa kwatu. Maridadi kabisa anayeongoza ni Inspector Mark Ochola. Vijana hao wakiingia wakiwa sehemu tatu, akisha waungane wawe sehemu moja, waje mbele ya Mheshimiwa Rais kuomba idhini ili wapate kuanza rasmi mchezo huu wa kunyamaa. Basi wakija mbele ya Mheshimiwa Rais na kuomba idhini ili wapate kuanza mchezo huu wa kunyamaa. Basi baada ya kuomba idhini ya kwanza mchezo huu, naomba tutulie tuli ili tupate kuburudika na mchezo huu.
Na basi wanatujuja ya kuwa National Youth Service at 60. Basi wakua vikundi vine, taungana wae vikundi viwili, kisha kikundi kimoja, wakiwachukua wakuu wao, ili wapate pia kuondoka uwanjani. Basi wakija mbele ya Mheshimiwa Rais kuomba idhini akuondoka uwanjani maridadi kabisa. National Youth Service at 60. God bless Kenyan youth. We love you, Your Excellency, sir. Tuwape makofi tafadhali. Unado tutumbuiza hivi sasa ni kwaya.
mwanzo mpya. Baba yetu Rais Ruto, asante kwa ikusa. Asilimia 80, hakika tutaratia. Matumaini yapo hai, ahadi tatimiza. NYS maisha yetu, na pia mwanzo mpya. Viongozi tashukuru, kwa kufurahia dini. Motisha matupa, kuitenga Kenya yetu. Nyaya zetu kudumu, mwangaza mbele taona. NYS maisha yetu, na pia mwanzo mpya. Kati tamame wadia, ukumbi na waaga. Mazuri tumeyapata, mafunzo katubadilisha. Vijana tumakinike, tuimarisha taifa letu. NYS maisha yetu, na pia mwanzo mpya. Vinakarati, uvivu na majivuno tume. Tumekoma kuisha. When I get home, oh, sorrows will be over when I get home.